Hamjambo wanafunzi, Bwana Njogu hapa, tayari kuwakumbusha kuhusu ngeli. Asiyejua ngeli hajui Kiswahili. Hivyo basi tajua ngeli ni nini na mifano ya ngeli hizi. Ngeli ni mkusanyiko wa majina au nomino zinazopangwa kulingana na upatanisho wa kisarufi. Aghalabu nomino katika ngeli fulani huwa na sifa zinazofanana kisarufi. Ngeli hizi ni tofauti. Kuna ngeli ya ama, ngeli ya u, i, kivi, liya, uzi, uu, yaya, uzi, ii, liya, kuku na papumu. Kwanza kabisa tunaangalia ngeli ya awa. Ngeli ya awa hii inahusu nomino zote za viumbe vyenye uhai na damu, kama vile wanadamu, walimu, msomaji, tabibu, kiwete, mkulima, bibi, mzee. Wanadamu hao. Wanyama kama chui, ndovu, nyani, ng'ombe, mbwa, kondoo. Na tukienda katika ndege au nyuni, kuna kuku, kifaranga, chiriku, mwewe, tai. Ni baadhi tu ya nomino. Kuna viumbe vya majini. Viumbe vya majini kuna samaki, pweza, papa, mamba na baadhi. Kuna wadudu kama vile chawa, kiroboto, kunguni, mende, kiroboto. Nimejirudia, samahani. Twende katika viumbe vinavyofikiriwa kuwa japo havionekani, vinafikiriwa tu kama jini. Jini ni kiumbe ambacho kinafikiriwa, malaika na shetani. Naam. Twende katika ngeli ya ui. Ngeli ya ui viambishi ngeli huwa ni u katika umoja na i katika wingi. Na kuna nomino katika ngeli hii. Nomino zinazoanza kwa na m katika umoja na kuchukua mi katika wingi, kwa mfano mchezo, michezo, mti, miti, mlimau, milimau, mkutano, mikutano, mlio, milio, mtaa, mitaa na baadhi ya nomino nyingi. Ngeli ya kivi ni nomino ambazo huanza na ki katika umoja na vi katika wingi. Kwa mfano kiatu, viatu, kiroboto, viroboto. Lakini ujue kwamba kiroboto yuko katika ngeli ya awa, hayuko katika ngeli ya kivi. Kumbuka hivyo. Kidimbwi, vidimbwi, visima, kisima, visima. Naam. Katika nomino hii kuna nomino zinazoanza kwa cha katika umoja na via katika wingi. Kwa mfano choo, vyo, chanzo, vyanzo, cherehani, vyerehani, chuma, vyuma, chanda, vyana. Na katika ngeli ya ia, tuangalie katika ngeli ya ia, ni majina yanayoanza na ma au me katika wingi. Kwa mfano majina haya ni mboga, maboga, ka, makara, jiko, majiko, jicho, macho, pazia, mapazia, jino, meno, ua, maua, ziwa, maziwa. Baadhi ni nyingi sana. Naam, katika ngeli hii tunaweza sema kwamba majina yaliyoanza katika hali ya ukubwa. Kuna ukubwa hapa katika ngeli hii. Kwa hivyo tunapoangalia ngeli hii pia tunaangalia ukubwa. Kwa mfano, majina yaliyo katika hali ya ukubwa ni kama yafuatayo: toto, matoto, dovu, madovu, buzi, mabuzi, jichwa, majichwa. Nikupatie mfano katika ngeli hii ya darasa ingine limeanguka. Darasa ingine limeanguka. Madarasa mengine yameanguka.
Mfano wa kwanza. Mfano wa pili ni goma limepasuka. Goma limepasuka. Wingi itakuwa magoma yamepasuka. Kwa hivyo lazima tuwe makini wakati tunaangalia ngeli hii. Twende katika ngeli ya easy. Majina katika ngeli hii hayabadiliki katika umoja au wingi. Nikupatie majina haya kama meza, meza. Nabaki vivyo hivyo. Nyumba, nyumba. Shule, shule. Karamu inabaki karamu. Karatasi inabaki karatasi. Hatusemi makaratasi, itakuwa ni kosa sana. Chupa itakuwa chupa. Na katika sentensi, nikupe sentensi tu moja ndiposa uelewe. Chupa ya dawa imeanguka. Chupa ya dawa imeanguka. Katika wingi itakuwa chupa za dawa zimeanguka.